Viongozi tofauti wa kimataifa wametoa kauli zao kuhusu rabsha za maandamano ya vijana wa Gen Z, wengi wakionekana kukashifu asasi za kiusalama kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji na kumsihi Rais William Ruto kusitisha ukatili wa maafisa wa polisi kipindi hiki cha msukosuko nchini. Huku hali ya kawaida ikitegemewa kurudi nchini, viongozi tofauti kimataifa wametoa kauli zao kuhusiana na maandamano na machafuko yaliyotokea katika taifa la Kenya. Katibu mkuu wa Marekani Anthony Blinken amezirai asasi za usalama nchini kutotumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha. Akizungumza, msemaji wa idara ya masuala ya kigeni wa Marekani Matthew Miller alieleza kuwa katika mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Ruto, katibu wa masuala ya kigeni Anthony Blinken alisisitiza umuhimu wa kusitisha hali tete ya usalama nchini na kuhakikisha asasi za usalama zitumii nguvu kupita kiasi zinapokabiliana na waandamanaji. Aidha, mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya tume ya hazina ya kimataifa IMF Julie Kozak alisisitiza kuwa tume ya hazina ya kimataifa IMF imetaja kuwa inafuatilia matukio nchini Kenya kwa ukaribu kwa nia ya kuisaidia serikali ya Kenya kutatua changamoto za kiuchumi zinayoikumba wakati huu mgumu na kuboresha maisha ya wananchi wake. Muungano wa Umoja wa Ulaya pia umeeleza wasiwasi wake baada ya rapsha zilizozuka wakati wa maandamano hayo. Nikimnukuu Joseph Borrell, alisema kuwa Muungano wa Ulaya unafuatilia kwa makini matukio ya kikatili na vurugu zilizoshuhudiwa nchini Kenya zilizopelekea vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali ya umma na kibinafsi. Mwenyekiti Muungano wa Umoja Afrika AU Musa Faki, katika taarifa yake alisema kuwa anafuatilia kwa ukaribu matukio ya kuzuka kwa rabsha na machafuko wakati wa maandamano yaliyosababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali. Faki aliwarai washikadau wote kusitisha ukatili na kufanya mazungumzo atakayosuluhisha masuala yote tata kwa faida ya Kenya kwa ujumla. Salma Swaleh, Runinga ya KU.